Sweetie, umekaa kwa giza? Haya, na TV pia iko off. Kwani wifi wamekata ama ni nini? Unajua nilikuwa nimelipa wifi. Hebu kwanza nyamazia tu hapo. Uniambie, sasa saa nne ya usiku umetoka wapi? Umeona saa lakini? Umeona? Ni saa ngapi? Aya, ni saa nane. Saa nane na nusu. Uniambie umetoka wapi saa hizi? Bila hata story nyingi, achana na TV, achana na wifi. Umetoka wapi saa hizi? Na simu yangu haushiki. Na hata wezi niambia mali uko. Si unajua hii mambo na biashara. Biashara za usiku, surely. Biashara za usiku. Mimi hata sijaisikia. Kuna biashara gani ya usiku udaini involve? Kuna watu nilikuwa nafaa ku meet nao. Watu kwa hawa watu kuna wanawake, si ndio? Wenye unapiga nao malaya huko nje, wanafanya unakuja hapa usiku, si ndio? Sitia wasichana unasema mimi hata hakuna wasichana tu nimekuwa nao. Mimi siwezi nikakuamini unajua. Hapana sweetie. Au ifika hii masaa kwa nyumba. Hata tafadhali don't sweetie me. Usini sweetie saa hizi. Hata tunaweza ongelea vini bede, tunaweza mpigia confirm. Ukweli kabisa tunaweza mpigia confirm. Wewe hivi ni mmoja. Una uhakika ta confirm? Toa simu tumpigie saa hizi. Toa simu tumpigie ama uchukue yangu. I think niko na namba yake. Hakuna haja tumpigie simu. Niko na namba yake, si ndio? Hakuna haja tukide tukimpigia simu. Toa simu tumpigie. Me just want to confirm. Si unasema huko umalaya huko nje. Ulikuwa na vini? Sawa, toa simu tupigie vini. Mimi nataka tu kujua kama mlikuwa na vini ama mko na vini. Lakini si. Hapana. Okay, just do one thing. Call him for me. Sawa. Tafadhali, hebu kwanza weka loudspeaker saa hizi. Weka loudspeaker. Weka loudspeaker. Nataka kusikia. Weka loudspeaker. Umeamua ni games, acha tucheze games. Vini. Buda. Yeah. Umefika. Nini? Vini. Mtu wako umeendaje na yeye? Vini, ten, page 10. Ha? Page 10, unajua nimepita page 10. Page 10. Yeah, page 10. I cover up. Hello? Yes. Ulifika poa? Nichafika. Ami bado niko tu hapa nimeshughulika. Leta simu hapa. Vini? Hello. Ni aje? Poa sana. Ebu uniambie mlikuwa wapi na huyu mtu? We, wacha nikuambie. Mimi nakuambia mistress hata tumepitia. Kama amefika kwa nyumba tu atani Mungu tunaomba. Stress gani hiyo? Unajua tuko na lakisha kuja home. Alafu gari yangu ilikuwa na shida kidogo. Sasa unajua tuko tunafanya overspeed. Ilikuwa na shida gani gari? Niko overspeed, unajua tumeshikwa by the way. Tumeshikwa tuko na overspeed na hapo, unajua hao mapolisi hapa, hao alcohol nini? Hao speed. Ile hata Kinyasha alikuwa yeye hata alikuwa ameniambia niendeshe mbio. Anakimbiza nyumbani. Nikakulikuwa kitu alikuwa anakimbiza nyumbani. Okay. Amefika by the way yako fiti. Amefika hata sijamwangalia ndio tulikuwa tunaongea hapa. Hata ni ile tu mimi ameniacha tu hapo kwa polisi. Akaniambia acha kimituo makachukua. Na wewe uko sawa? Nashukuru kata gari wanaachilia tu sasa. Hebu nione kama uko sawa, sijui. Ngoja kwanza nione. Sawa. Nitakupigia, asante. Haya. Wewe. Kijamaa kitanieka kwa unogori siku moja. Sweetie, pia sometimes unakuwa na fitina mingi sana. Yaani mavitu pole baby. Umeumia mali by the way? Kidogo hapa lakini niko sawa. Pole, hii nitakukanda usijali, sawa? Sawa. So nikulete chakula ukule ndio ulale, si ndio? Hata kuna haja ya chakula. Hii mambo imenialipia appetite. Pole. Pole. Lakini hauna njaa? Niko sawa. Sawa basi. Twende tu tulale. Haya, sawa. Yes. Haya.